afande. Kwani mmenuna? Hapana afande. Kwani mmenuna? Kurutu! Afande sa! Umeogopa? Sijaogopa sa! Tuko wapi leo? Tuko Machakos County sa! Kurutu! Afande sa! Tutoboe ama tusitoboe? Toboe sa! Wasichana wazuri, wenye tabia nzuri, wanatoka wapi hii Kenya? Ukambani sa! Nipe sababu. Wanafanya kazi kwa bidii sa. Wamejitegemea sa. Ingine? Wako na heshima sa. Wameheshimu ndoa zao sa. Ingine? Wakikupenda, wanakupenda na moyo yao yote sa. Lakini? Break up with them at your own risk sa. Afande sa. Wanaume wa company wanaume aina gani? Hey. Educated. Hard working. Honest. And romantic sa. Kurutu. Afande sa. Who is a sponsor according to KDF version 2019? A sponsor is any man who prefers using money mostly rather than words and vibes sa. Akikatia dem? Ata ongei, pesa ndo inaongea sa. Akipeleka dem out? Ata yuko, pesa ndo yuko na dem sa. Kurutu. Afande sa. Give me characteristics of a sponsor, one. Ni wanaume wenye wanaongea kidogo, lakini vitendo zao ni kubwa. Wale wa kisungu mingi, ni wash wash sa. Two. Ni wanaume wenye wanavaa miwani, na kifungu yao wa gari haionekani. Wenye wanatembea na kifungu ya gari kwa mkono ni watu wa kahaya, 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 kahaya. Three. Ni wenye wako na mapua kubwa round kama kabeji na inatoa sweat sa. Four. Ni wanaume wenye wako na pesa lakini hawana sura ya pesa sa. Brutu. Afande sa. Kuna tofauti gani kati ya kudate dem in Europe na kudate dem in Kenya? Ukiita dem wa Europe date, anakuja peke yake. Tena anaweza lipa bill sa. Na wa Kenya? Oi. Dem wa Kenya anakuja na marafiki zake, watu wa chama, watu wa kanisa, majirani, wakunywe, walewe, time unalipa bill, una feel like una sponsor a football team, sa. Kurutu. Afande sa. Watoto wa kitambo kama walikuwa wanalia, walikuwa wanaimbiwa nyimbo gani ndio walale? La la, la toto la la. La la toto la la. Lakini watoto wa siku hizi? Gai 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 gai. Kurutu. Afande sa. Give me characteristics of a husband material. Ni mwanaume mfupi, nywele shagi, nyeusi sa. Ingine? Mwanaume akipata salary anapatia bibi yake yote ndo anapanga jipanga nayo sa. Brutu. Afande sa. Give me characteristics of a wife material. Ni dem mwenye ombi chali yake do sa. Ingine? Ni dem mwenye complain hata kama chali yake anaongea na mademsu wengine sa. Nide mwenye aguzi simu ya chali yake sa. Kurutu. Afande sa. Umeisikia wasichana wa Kenya wanakula fair? Wanakula sa. Fair inafai kuliwa na wasichana wa miaka mingapi hadi miaka mingapi? 18 to 23 sa. And above that?
Hiyo ni kama mwanafunzi kukula school fees sa. Burutu. Afande sa. Ati hao wanaume pia wanakula fare. Wanakula sa. What do you have to tell men when you wakuli fare? They don't know what they are missing. Those are confused elements, sir. Gurutu. Afande, sir. You are dismissed. Nime dismissed, sir. Thank you very much, Machakos. Thank you very much.